Kutoka kaunti 001 tuelekee kaunti ya Kisumu ambapo hali ya utulivu ilidumu mjini humo baada ya maandamano ya wiki ya vijana wa kizazi cha sasa almaarufu Gen Z. Wafanyabiashara mjini Kisumu wametoa wito kwa viongozi waliochaguliwa kuzungumza na vijana, kwani wamepata hasara kubwa katika wiki mbili zilizopita kufuatia maandamano. Kulingana na maandamano, tumeona leo iko at least iko mzuri juu watu wajaandamana vile wanafanyanga kila siku. Simon Amolo ni mwingi wa furaha hivi leo baada ya sintofahamu iliyokumba wafanyabiashara wakati wa maandamano dhidi ya serikali. Simon sasa anaweza kuwahudumia wateja kwenye duka lake la kuuza vitabu mjini Kisumu. Leo naona iko sawa, watu wanatembea, magari zinatembea, kila kitu endelea tu vizuri. Hisia ambazo zimekaririwa na wadau wa sekta ya uchukuzi wa umma kama vile Samuel Ojuka na James Ochieng, ambao wamefurahia kurudi barabarani licha ya biashara duni. Sisi wafanya biashara ama wafanyakazi wa basi wa Kisumu tunaona maandamano ni kitu nalete kurudisha uchumi ya Kenya chini. Tumekuwa tukienda hasara kabisa, wengi wetu hawawezi hata kulipa loan, magari zetu ziko kwa finance, na unapata kila wakati unapata finance imeweza kuongezeka kwa asilimia fulani, ambapo inazidi sasa utafuta tena pesa nyingine ya kuongezea, lakini mapato imekuwa chini. Hatua ya waandamanaji ya kutoshiriki maandamano hivi leo yasemekana ilichochewa na madai ya wahalifu kujipenyeza kwenye maandamano ya amani kwa lengo la kupora na kuharibu mali. Tuligundua kwamba watu wanasiasa wengine wanatumia vijana wengine kuleta vurugu katika kaunti yetu ya Kisumu. Ndio maana leo tumejiandaa kama wanajenzi tusiingie maandamano. Wengine walitaja kuimarisha kadoria za usalama kuwa sababu ya kutoelekea barabarani kuandamana. But this is not the end. We are still planning, but it will be peaceful demonstration. Hata hivyo, vijana na wenye biashara wanaendelea kuwahimiza viongozi waliochaguliwa kushughulikia masuala yanayosibu taifa hili. Waongee na vijana kwa sababu matakwa ya vijana wamesasikiza kwa mtandao vile vijana wanataka. So we want the government to listen to us and do as, because we are the people who elected him there to work for us. Juu tunataka Kenya iendelee. Hatutaki Kenya ya katili. Unaona? Hii ni Kenya na mwana Kenya anakuwa na right yake. Nikiripotia Darubini kutoka kaunti ya Kisumu, mimi ni Wycliffe Okej.